Haya, mateso mingine yanaendelea. Lali Bwalya, Bwalya, Bwalya anakera, Bwalya na uzi anakera tena kule. Bwalya, Bwalya anapita amekwisha toka nje mpira ni goki kuwekezwa lango la Simba. Lali Bwalya ndio ameingia kuchukua nafasi ya Bernard Morrison. Sasa utajiuliza, tazama kwenda kupambana Steve Ndua, amekuwa katika mateso hali ya juu sana pamoja na Jafar na Steve Say. Hali kitu gani kile? Lali Bwalya anajaribu kuonyesha uwezo ambao yuko nao.